mtazamaji na mfuatiliaji wa darasa la kinanda. Karibu leo tujifunze kiji. Kipekee ambao unaweza kuwa unajifunza huku ukiwa unatabasamu. Kiji kwenye kinanda changu ni hiki. Kinyeupe ya pili kwenye ile fungu la batani tatu nyeusi. Kwa hii ni kiefu, hii ni kiji. Kipengele cha kwanza tutakachoanza nacho ni do re mi fa sol la ti do, ambapo do ya kiji ni hii, re ni hii, mi ni hii, fa ni hii, so, alafu la, ti, do. Kwa hiyo moja yake ni G, mbili yake ni A, tatu yake ni B, nne yake ni C, tano yake ni D, sita yake ni E, saba yake ni F sharp, na nane yake ni G. Tukianza na kodi za kiji. Kodi namba moja kwenye G ni hii, ambapo kushoto ni G, D pamoja na G, lakini kulia kwake ni B, D, G. Kodi namba mbili kwenye kiji ni hii. Kodi namba mbili yake unashika A, E, A, lakini kulia kwake unashika C, E, alafu A. Hii ni kodi namba mbili. Kodi namba tatu tunashika ni B, F sharp na B, alafu kulia kwake unashika ni D, F sharp na B. Kodi namba nne unashika ni C kawaida. C kama tunavyoshika C, kwa unashika C, G, C, alafu unashika ni E, G, C. Kodi namba tano. Kodi namba tano yake unashika ni D, alafu A, D, D, A, D, alafu kulia kwake unashika F sharp, A, D. Kodi namba sita unashika ni E, B na E, alafu huku unashika kulia kwake unashika ni G, B na E. Kodi namba saba unashika ni F sharp, C na F sharp, alafu kulia kwake unashika ni A, C, F sharp. Alafu narudi moja kama kawaida tulivyoshika hapa. Kwa hiyo ukiwa unapiga sasa mzunguko wa kodi ni do, re, alafu mi, alafu fa, alafu so, la, ti, alafu do. Do, re, mi, fa, alafu so, so, la, ti, ti, do. Kwa hiyo kwa mfano tujaribu kutengeneza mzunguko rahisi, labda unatengeneza mziki kutoka moja kwenda nne kuja tano kwenda nne unarudi moja. Hii ni moja, hii ni nne, hii ni tano kawaida, hii ni nne, hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu, hii ni nne, hii ni tano, hii ni nne, unarudi moja. Meja kodi ni kama kawaida, huwa ni kodi namba moja, kodi namba nne na kodi namba tano. Hizi ndo tunaziita meja kodi. Na minor kodi zake ni hii: kodi namba mbili, kodi namba tatu, kodi namba sita. Diminished kodi yake kwenye G, diminished kodi ni kodi namba saba, ambayo ni hii. Tunashika kawaida kabisa kama nilivyokuelekeza mwanzo, kodi namba saba, alafu unarudi moja kawaida. Baada ya hapo tujifunze baadhi ya passing kodi. Passing kodi ni nyingi. Ngoja nikupe baadhi tu ya vionjo ambavyo vinaweza kukusaidia wakati ukiwa unapiga muziki. Kwa mfano mtu anaweza kupiga moja, alafu nne, alafu tano, alafu nne. Kwa hiyo kabla ya ukiwa unatoka moja kwenda nne, unaweza kupitia tatu hapa.
alafu ndo kaenda nne. Kwa hiyo moja alafu nakuja tano alafu nne. Kwa mfano, Mungu wetu tunakuabudu, hapo nimetoka moja. Mungu wetu, alafu nikaenda tatu, tunakuabudu. Kwa passing chord yangu hapo ni ngapi? Ni tatu. Yani Mungu wetu tunaku, hii ni passing chord sasa, tunakuabudu. Napiga tano kawaida. Mungu wetu tunakuabudu. Lakini kuna passing chord pia ya kumalizia mzunguko. Mzunguko kwa mfano kama tunapomaliza tunakuabudu, alafu unapiga sita saba, sita sita sita, alafu saba, alafu moja. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Unapiga sasa sita sita. Baada ya hapo passing chord nyingine ni flat 7. Flat 7 yake ni hii. Haya, tujifunze hiyo passing chord ya flat 7 ambayo unashika ni F A pamoja na F A pamoja na D. Kwa hiyo kwa mfano nikiwa napiga kwaito, napiga labda moja, kwa naweza nikapiga hivi. Nikiwa na pass code sasa tatu, napiga hivi. Alafu huo ni mzunguko kawaida. Nne, alafu tano. Sasa naweka passing chord. Kuna vitu nimepiga vingi vingi hapo, naomba nielezee taratibu. Kwa hiyo napiga, alafu napiga passing chord. Thank you.
tutafute kwenye hizo namba zilizoko hapo kwenye screen yako, na Mungu atakubariki. Amina.